wanawake imekuwa ni tatizo kama tutaendelea kuacha wanawake wawe ile nominated alone ama selected na bila kujulikana. Na umeona vile wengi wamesema, wengi wao wanapata changamoto katika ile public rallies, hizi kutembea kwenye malori, hawapewi muda wa kuweza kujieleza ni nini. Kwa hivyo vyombo vya habari tunaomba pia katika ile diversity of content muweze kuwafuatia. Kuna tunaongea mambo ya gender sensitive reporting, tunataka muwe na uhusiano. Na kitu kingine tumepata ni kwamba tunataka uhusiano hawa candidates waweze kujua waandishi wa habari wa kwanza, sababu wengi wanalaumu waandishi wa habari na huwa hawafiki, hawajui hata radio stations ziko wapi, hawajui hata waandishi wako wapi, hawana mmoja wao hata ana namba ya mwandishi wa habari yeyote, lakini huwa wanalaumu waandishi wa habari kwamba wanaonea, mara sio wanataka hela. Kwa hivyo pia itakuwa ni muhimu wajue vile waandishi wa habari wanafanya kazi, na pia kuelekeza kwamba kuna accreditation, kama nyinyi wote ni waandishi ambao mko accredited na Media Council, mko halisi kufanya kazi yenu. Na tunakubali kwamba kuna vile quacks katika industry, kuna watu ambao wanadanganya, walagai ambao wanasembea na radio recorders hazina battery, hazina nini, na wanadanganya, wanawapatia waandishi waheshimiwa, wanaongea mpaka mate inatoka na kumbe hakuna kitu. Sasa wale ni wanaharibu pia sifa ya waandishi ambao wanaona, wanasema wamechukulia pesa na story kutoka, kumbe yule mtu ambaye alikuwa anakufanyia interview hata si mwandishi popote. Kwa hiyo pia tumejaribu kueleza mtu lazima atoe press card ya Media Council, iko na nambari na unaweza confirm. Isiwe tu mtu yote akikwambia ni mwandishi wa habari unaweza kuongea na kupeana pesa, kwa sababu kupeana pesa hongo ni haki, ni kinyume cha haki ya waandishi wa habari na sheria ya Kenya. Kwa hivyo pia kuwe na ile kuhamasisha social candidates na wanasiasa kwamba sio yote mwenye kona kamera ama na recorder ama na kalamu ni mwandishi.